Na sasa niombe sote tupate kusimama wale tuko kwa jukwaa tupate kusimama kwa heshima wakati ameingia sasa rasmi kinara wetu Raila Tukisalia kusimama nimwanike Pastor Kenyanza wa kanisa la SDA atuongoze kwa maombi mafupi. Mtumishi wa Mungu. Tuombe.
mtakatifu, Baba uishiye mbinguni, tunakusifu na kuliinua jina lako siku ya leo. Asante Mungu kwa kukubali tuone siku ya leo, na asante kwa wageni ambao tulitarajia wamewasili katika uwanja wa Gusii. Mungu wetu, tunakuomba usidi kubariki nchi yetu ya Kenya, utupatie mvua iweze kunyesha ili watoto wako waweze kupata chakula ya kuweza kuinua maisha haya wakati ambao tunakungojea. Mungu wetu, tunakuita kila wakati, utupatie viongozi wema ambao wataweza wa Kenya waweze kufurahia, na pia tuweze kupata amani ya haki katika nchi yetu ya Kenya. Maombi ambayo yatakayofuata tumeyakabidhi mikononi mwako, na wote ambao wamewasili hapa tumewakabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.